Angalia nyimbo za pibazde za hapa nyumbani, kwa sababu ya media zetu tuliza nazo. Angalia nyimbo za pibazde za hapa nyumbani, please. Kipindi hicho washaingia ndani ya mjengo, Rich Car pamoja na kaka yake Anzuruni na mama yao mrembo Edwin. Edwin Queen, DJ, tupe nyimbo za hapa za pibazde. Unasikia? Basi. Asante sana DJ wangu kweli. Asante DJ Toto. Uweka moyoni mwako historia hii. Tunda bui hapa. Maisha na vipengele vikupita tumbui mu. Kwanza kuzaliwa, pili ndoa, tatu kifo. Kado juma mbala amore kimo masoka. Kwa siwa tunura mganza. Kukela zawadi kidogo nilichopata chamani. Tumeleta maji ulo mwende mwende mwende. Uwe baba mwenye fura. Kitimba la mwende. Asante DJ, asante DJ wangu. Walioko ndani ya mjengo, karibuni sana, karibuni tena kwa bashasha kubwa. Nakaribishwa kwa heshima kuacha kazi zenu kuja kushiriki pamoja na Edwin. Karibuni sana, ni kitu cha heshima sana. Lakini kabla ya yote, kwanza niulize swali. Jamani, watoto wamependeza au hawajapendeza? Video pause.